yule mtu wa kitendawili, yule wa ODM, si mnamjua? Yeye akipigiwa kura, anakusanya kura, akikuwa namba mbili, anaenda sasa kunegotiate na kura zenu, anaingia kwa serikali, anawaacha huko mkiteseka. Nyinyi mmeiona hata huyu mtu wa kitendawili akikuja hapa? Lakini mnaona deputy president anatembea Kenya mzima. Na sisi kama wale mahasala, wale wananchi wako hapa, naibu rais akikuja, anainua kina mama mboga, anainua mashule kama hii. Kwa hivyo tunasema ile agenda ya bottom up, ndio tunataka kwenda. Wangapi wanasema UDA, mia kwa mia, nataka kuona mikono kura ya deputy president 2022.